Yes, yes, yes. Hola, my good people, this is Ojek BMG, yule MC mzii kwenye A minus C au CEO. Yan on third, next week, Tuesday, tutakuwa ndani pale club, Romance manze. Season 2, particular night, fire sana, on the dance. Yani, atakuwa DJ O, kwenye A minus C, ni mwenyewe Ojek BMG. Tutakuwa na wasanii kutoka sehemu mbali mbali, West Africa, Nigeria, Tanzania, Kenya, UG, au sio? Tupatane pale manze, kuna watoto pia wanazidi, au sio? You can't afford to miss this manze. Ukifika nitafute nimeomba sana sasa nipatie kama 3 ni dandie nyako ni berdong nyasa chao mini tira te sin kazie tira te game Mr. Willy Willy right about now ni metoling got his bodies DJ all across the world I'm talking about DJ oh DJ oh bodies tira te game hey DJ say that rap you know who it is it's DJ O DJ O una terza.